akishiba, akipata bando, wala akumbuki umbea walomambia kuhusu mimi. Ndo kwanza. Hello guys, welcome back to my channel. Usisahau ku subscribe, ku like and comment. Hello. Yani amekuita baby na umemjibu mke wangu. Ni nani huyu? Huyu ni nani? Nakuuliza wewe. Huyu ni nani? Yani sijali. Yani sijali. Naipenda tabia yangu. Yana unezo kampija kibao mwanaume wa hivyo. Ah, iletea hasira. Kiwema kadogo dogo kamekuwa kembamba. Na mimi nitafuti dawa jamani niwe kembamba lakini sio kama hivi. Okay. Mimi nilikuwa sina mpango kutoka na wewe chi baba hatujapanga tunatoka wote inakuwaje tena tunavamiana safari. Na kiu. Mimi siendi kwenye kunywa pombe sasa. Basi twende kwenye kesho. Em tutoke bana naye acha kuongea vitu vingi bana acha tuende tutoke. Mimi nina safari zangu natakiwa kwenda saluni natakiwa kwenda kwenye mizunguko yangu hapa nina safari za mbali kweli acha. Saluni amna sema kunywa. Basi toka naye na gari yako. Kwa lazima tuende wote. Ah. WHOZU elewi, anataka kutoka na yeye. Hapo wamekutana. Wema anajua kudeka na WHOZU eh. Penzi moto moto. Utaweza tuchambane ho. Ah unashoka. Ah unalo. Ni filter auto boy mo. Etinyo. Nyonyonyo. Kujitingisha tingisha. Ah unashoka. Ah unajo. Ni filter auto boy. Pole yako. Muone. Pole yako. Pole yako. Kwa mimi hata ubanyaye. Na kombe levo zake utafikaje Wema? Uzuri mi bebi wangu akila, akishiba, akipata bando, wala akumbuki umbea walomambia kuhusu mimi. Na ndo kwanza kinaona sipo online, ana ni hotspot, tunaendelea kuperuzi. Ai. Maisha naenda. Unatakiwa uwe na wakufana na naye. You're not concentrating. You're not concentrating even now. About what? Chibaba. Tunaume ndo sisi tulokuwa chukua single. Ah, it's a surprise birthday. Deko ilo, deko. Paka roe na niyuma jamaa, sina mimi nipate mpenzi kama hivyo. Nitapata na mimi. I'm great. I'm awesome. Is that makeup though? That makeup though, this one. Sina kipato. Bye. Thank you so much guys for watching. Kama umeenjoy hii video mwanzo mpaka mwisho usisahau kusubscribe, like and comment. Na kama umeangalia video mpaka mwisho basi kuna zawadi yako. Wa kwanza kucomment atapata voucher 1500. Weka namba yako hapo chini ama ni text